Slay queen. Honda. Ukienyeji utamaliza bana. Back to default. Ebu enda. Na unajua vitu vya uko smart sana vibaya. Uko smart vibaya wewe. Nikate. Kutia na heels unabeba backup. Haya, fuata wale mbio. Kienyeji akifuata. After 2 minutes. Kienyeji after 2 minutes na hili. Usikate. And finally. And finally. Back to default. Vitu by the way vimekuwa smart vibaya. Unaona? By the way hiyo kiatu uende. Nikate sasa. Mtu asiki kwa leni yake kama wewe ni kienyeji flat. Achana na hii.